Kabisa. Chaire de poule jina alipoa na King Kester Menaya. Mm-hmm. Alimwambia siku moja hebu uima nisikie. Mm-hmm. Toa sauti nzuri hiyo sauti ametoa Ferre gola. Eh. Chaire de poule. Akasikia goosebumps. Goosebumps. Eh. Chaire de poule. Kabisa kwanza leo tuta Chaire de poule. Hivi ndo na muziki wengi siku hizo wanapatiwa majina. Unaimba mtu anasema ah huyu mtu amenifurahisha sana. Chaire de poule. Ni kama tu Madilu system. Madilu system kibao yake ya kwanza ilikuwa non kwa bendi ya TP yoke jazz ya Franco. Mm-hmm. Wakati Joski walikuwa anataka kuimba hiyo, ile ilikuwa Joski alikuwa imbe kibao. Joski akakuwa na tashishi kidogo sijui alikuwa ameenda wapi. Tesa Dalieze unalimba bila na gari respect alile akaambia Franco, tumia huyu kijana huyu. Kijana alikuletea kutoka kwa Tabule. Hebu aimbe. Franco akamwambia kijana mdogo ataimba nini huyu Madilu? Madilu ataimba nini huyu? Sasa vile walienda kwa studio akasema acha nimjaribu juju hakuna kuimba. Acha tujaribu tu kijana. Ilikuwa tuweza by the way. Eh. Madilu aliimba kwa kwa studio eh. Watu wakashangaa. Franco alishangaa eh. System. Ah. System. Unaimba kama system. Unaona vile zile Dolby system eh? Sauti inatoka kama Dolby system. Tangu hiyo siku ndio Madilu akaitwa Madilu system. Now you know. Unasema sasa watu wili watatu? Eh, nikiangalia angalia hapo kuna anasema I'm Jackson Chacha from Eldoret. Show imeanza na ubaya sana. Shout out to Felix Ogweno aka Felosis. Play for Tick by Ferre Gola. Mecheza hiyo? Naona eh ndani yako juu eh. DJ amecheza hiyo. Amecheza tayari. Haya Afrika. Yeye amecheza. Haya Afrika Express ni Patrick Nabongo from Naivasha. Show iko juu. Please play for me Fire Test 1. Huyo anasema nicheze chumulete ya Revani. Ha. Play Sakilo by Ferre Gola. Alafu mwisho anasema ni Moses Eden kutoka Turkana, Kakong. Nipe Chiko Chikaya, Africa, oye, oye. By the way, Chiko Chikaya walikuwa naimba sukus, eh? Mm-hmm. DJ, Iko. Baada ya hapa, hebu tupandishe watu morio.